maneza nyoko mukutoka yekana lifestyle lini mahadi mtebi of course kwa kuzuliwa msabu na mnana shina mnyasa mwe mchendamu tano wati ngwa funa balozi construction company hawa kula kubia kuzimba majumba amno kola finishing yago nyonyi ya president mseve ni mwatambulira ili nyonyi ya mfuke riyo muamerika so ya wambi so kuwambi kwa na ye buli mwezi funa actually sibuli mwezi funa maintenance kumalo mwezi gumu nili atengendizi wabujia katini wadeli muamerika angaji ya gero kubate nga kujia nyari wapu davirizi kwa angaji ya gero kubate ngi davirizi kwa na inga wabandizi global pandemic ya tujiri ya coronavirus wa COVID-19 nyonyi yeyo ya wambi kwa so bino bitegera bitegede gulo ango mchana nacho bakola kumbia simbi mu state house nganyo nyola lwachi sente zayongede nyo mu covid yono sapu minagame nyonyi yeyo jeli mu america buli lunaku ebanga limala teko genda ko sente zenjawulo so katuma imaze imyezi ina teko mao tulinze covid yakwe nyonyi yebiringe ko mao naye nawo kati chitubuza fina chiyo chikina kukwadi ila sete mkezi kino gina mbino so binji na ye gamu itekiza kukuba ngenyo nyola na ye honestly mbali dia ya COVID-19 province nyo na fubuli mgamu itia President Museveni never jitu kanya na vo tufunye ya lot of supplementalism paramed supplementary ya achi supplementary ya achi no supplementary chidi for example, maski za tuka kumboda desu iti, atuwele sente zitambuza. Ndaza supplementa linehuma. Tesu mnye, basa kula budget ya bumbi webu, tibuwele sato mukamu, ya wagama tebuja kumatoa kwa wala nsambu, ya zone ziruma. Ya food distribution, yonava na mamu abali mungi, tuwe yota mbuze mbele. Kusinzi ya ku, karule sawi mani wa pare FM, kwa zina storage ya kola. Nga wana mwa abali distributing mbele. They never paid their money. So nyo wabasa su after, Neo kusunza kuina semo yofuna, kwa tinkarezo wa imani wa paru. Tebafuna sente za hapwe. Ne inga imagine yo kutika lole. Si lole zintulila ye mele kujijango chula mubandu. Mlimo kwa manyi, kutika wana akaunga mkana wange kila avili wa atano. Yajimuku milimo mtu jatuka miaka atano, atacha asura kuzala, atasura kutambula, atacha jamu wa asura kukola. So, nyote obote mtu wa money power. Mwenye masajia mwe mjoga angaba imbia wewe. Mwenye asajia mwe mjoga angaba mwe bagamba. So, nachubu ya zindagaza kubinyo nyula vyo nane inga. Doesn't make sense at all, chade te chimara. So, nyonya President Jerry, so, chunume ya mwenye kuluwe mara, iliko sente zijigenda ko. Each and every day, katinava yudi, ya mara imiezi musambu. Na inga wanyutu ya Uganda, so banga lesente zijigenda ko, tono fine. Na hata figure jitufu nanga nene. Tukizenga ibeke na kitu ya dola ya vili, sigama tuwechiri. Bwa demo tayari kwenye dola ngamu 12 ngazi budget ya jiriko ade president ana budi yao bintu tega nyonyi sete zikenda ko because ana meyesi kana wakoleje emirimu ngai bajirondola so ne yeye kasimi matambulia mu Uganda nga agenda chika kosa tene za maji nyonyi msaja muziki wa kutegea so tega convo ye wanso mukubye jambu ngai se wakuru ngai tu sena da ja agenda nenga kuyo waiting for the convoy wevinge ku muzeyi ntibayi ne yeye ngatali so yembere liwo na yenga na Uganda wachini ya makilizi ya chituchini cha COVID niti sente ziko za chizini okola. However much credit in charge of our health system, you have fought your war bambi muruanyi, the recovery is nyingi, no kwa putu na tunafuna death case ne munga, our neighbors in Kenya, bafude bambi, bawira, our brothers in Tanzania, our brothers in Rwanda, that is our cousin country, walia bafude, chitegira. So, techinyuma dina katono, na ye katukolechi, katusaito wewe china kukwela, oba china wela achirunji. So yembele liwo, kwenye ya presidenti, waji mjimanyi liko fraka za Uganda wano mbakati, jati wako wate nga tambuli damu, kinelieyo, isha gina masa wako wate nge mbete inge kwa, wako wate nge damu, kutambu za presidenti. So jatambu densi, chika na wamu, ya soka yila vila yu dadea tenge atoka, natewa mwanda yu kuzisi, mwende mirundi, zema hadi mtebi, wali kwenye lifestyle.